Kwa majina, mimi naitwa Jesinta na mimi ni mfanyi biashara hapa. Mimi nauzaga matunda, mimi ni hoka. Sasa kama msichana wa president anasema atafutio mzee, na mimi mzee hivi hata nasumbulio na wazee, na ni msichana wa kiongozi, baba yake ni president, anatafutiwa aje mzee? Anezaji tafutiwa aje mzee, na ni msichana ambaye yuko ndani ya pesa, babake ni president wa Kenya, pana kujaji atafutiwe mzee? Haiwezekani hata kidogo. Mimi mwenye nina miaka 50 na nina wazee wananifuata kama nyuki. Hey, msichana anakosa bwana aje? Babake labda ni mkali. Akikuja na kijana anaambia kijana huyu akufai. Anataka aende kwa familia matajiri kwa sababu naye matajiri wanaoana matajiri kwa matajiri. Akubali hata kama ni kijana wa chini. Waanze maisha na yeye. Lakini babake anachunga sana anaangalia ule kijana mwenye anakuja nyumbani analetwa. Anamletea kijana babake anamwambia staki huyu. Staki huyu. Asichague, anatafutio mwanaume aje. Haiwezekani. Yes.